stima, nimekuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nifanyaje? Naitwa Noela, ni mshauri. Huduma kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hupatikana katika vituo vya unasii na upimaji wa hiari, yani VCT. Hata hivyo, vituo vingi vya huduma ya afya vya serikali hutoa huduma ya tiba na ushauri kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo, unapaswa kufika kwenye kituo cha afya ambapo utapata nafasi ya kuongea na mnasii asikekupa huduma ya ushauri pamoja na maelezo zaidi kuhusu huduma bila malipo. Mbali na huduma ya tiba, kuna mashirika mengi yanayotoa huduma ya jamii, unasii na ushauri wa kiroho kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kujua zaidi kuhusu mashirika haya na vituo vinavyotoa huduma vilivyoko karibu na mahali unapoishi, unaweza kupiga simu kwenda namba 117 kila siku kuanzia saa 6 mchana hadi saa 6 usiku bila malipo.